Ame umbiwa upole naga maringo binti mtulivu huko kwa wachochole amekulia utingo aina issue kabisa right now niko na Mayora. So Mayora, what up people's boy Mayora. Yeah, karibu Fiesta mzee. Thanks sana. Sio mara kwanza, by the last time ulikuwa Fiesta ilikuwa weekend, ilikuwa Saturday ile. Kabisa niko na timu yangu nzima start. Definitely mkangusha hisia around that time. Yeah. Aina issue kabisa. So Mayora niko naye hapa, ame rebrand. Of course tutaelewa mbona ame rebrand mpaka saizi. But Mayora, the first time tunapatana ilikuwa, by the way, guys don't know man. Kutoka mbali. It's been a distance. Ilikuwa kama ilikuwa 2013 or 14, I don't know, back in the day. 15. Yeah. Ndo milele imetoka ile. Kabisa, ilikuwa the first radio interview ever. Definitely. So milele ndo hapo man, straight up. Kabisa 2 PM Jaymah, time ya kupress Mokeira right now. We press edge, tumeenda safari from 2015 mpaka 2018. It's a good stuff. So your latest song inaitwa Mokeira. So you better tell us Mokeira inamaanisha nini? Kuna Mokeira. Hey tata. Yaani Mokeira ni jina la msichana mzuri kabisa. Yeah. Mokeira ni jina la msichana. So ndio msichana fulani hivyo wa Kisii. Wa Kisii Mokeira. Mother capital to the world, man. Yeah, okay, like it's definitely on the new brand, no? So like from this Mokeira is from the copy and Gusia. Yeah. Motherland capital and you are kidogo. Definitely. So tuko na Mokeira inakuja hapa kama solo artist pia ndio inakutambulisha kama Mayora. Yeah, inatambulisha pia kama Mayora. It's a good stuff. Ngoma kubwa hiyo nimefanya mbali sana. Audio wapi? Audio imepigwa Lagos. Lagos, Nigeria. Fanya voice nikatuma. Producer anaitwa Mini Beats. Yeah. Jamaa anaitwa Dasparo. Yeah. Producer wake. Mkaingia audio ikaingia Lagos, wakaunganisha. Kuunganisha vitu fresh. Kiswahili kigumu lakini nikampatia translation zile alikuwa anahitaji ndio apate melodies nini. Na ngoma kama akaifanyia justice. Muna difference kwaje ngoma zako mob sana kama zote zimefanya 254 but Mokeira kama inapanda ndege. So unaweza feel nimeweka pale kuna Kiswahili ambacho ni official language, kuna Kikisii pale ambacho si language, alafu beat kafanywa na Nigeria. So you can expect or come fuse. So kuna hiyo combination yote inakuja pamoja kitu international vibe. Video pia Nigeria ama video tu video kumefanya 254 same za Diani pale Masani Ukunda. Bado Steve Mungu kwenye video? Steve Mungu kwenye video bana, mission mimi najua ndio ananilea. Definitely. Yeah. So Steve Mungu jamaa wangu mzee big up pale amefanya kazi nzuri kwa hiyo video ambayo itakwenda drop today evening. Definitely. Watu wako wanajua nini lakini Mokeira. Wala kwa unasikiza ino radio. Utaisikia kupata watu ya kwanza wa subscribe wapi? Mayora YouTube. Yeah, it's Mayora. Aina underscore hiyo. So subscribe will be the first person to check mimi ya saa 12 saa 1. Video kama inapanda. Itakuwa na okay. Aina issue kabisa. So nakupa time Jaymah Mayora ku introduce Mokeira kwa Africa right now. Okay, what up people, it's your boy Mayora, formerly known as Jaymah, lakini tume rebrand. New sound, new music, new video. New management. Nakuwa na chia ngoma yangu mpya inaitwa Mokeira. Naomba supportieni manze fans pale nje ambao mnasikiza. Ngoma ambayo nimeinvest sana, nimejituma sana kufanya hii ngoma. Audio niliwaambia nimefanya na Lagos, video kafanya na hapa Kenya na Steve Mungu. So please supportieni manze, mimi kama kijana natafuta pia, nimejituma nataka nitoke. So ukipata hii ngoma manze download, itakuwa kwenye digital platform very soon. Nakuwa nimeiachia, nakuwa natangaza mali iko. So kwa sasa hivi ambao unaenda kusikia ile radio mazee, support yako ndio unahitaji. Aina issue for the first time kwenye scene za Africa right now, kwenye speakers zako around town, Mokeira ya Mayora. Ndio kama tuna press for the very first time 2:06 PM. Hii hapa ni story hapa. We'll be back to finish alafu kama tupige story na dance spirals. Mokeira for the very first time, you really know. Midday on the beat.
yeah. Mokeira ameumbiwa upole na kama ringo, binti mtulivu huko kwa wachochole amekulia utingo. Mamake mzandimu laini kwa vidole migumba kana shingo, na baki kumsifu akitembea watu wanapinda shingo.